Kwa jina naitwa Tete Mwamtenga Kafunja. Nimezaliwa mkoa wa Mbeya. Nilipatikana na kosa la mauaji mwaka 90. Nikiwa nafanya biashara zangu Manzese. Nilikuwa naendesha baa moja ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Mama Mereba. Nikiwa kwenye biashara zangu nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni mgoni wa Songea, lakini nilikuwa namjua kwa jina la Kidevu, akiwa anakuja kunywa pale, tukawa tumezoeana hivyo. Baada ya kusema kwamba bwana mimi ni mtani wako, basi tukazoeana. Kuna siku moja sasa alikuwa wamefiwa huko kwa Wasongea. Akawa siku hiyo jioni anasema kwamba bwana mimi nakwenda kumpa taarifa kakangu wapi kawe. Kuna tukio kuna ndugu yetu amekufa, kwa hiyo inabidi nikamwambie kule kakangu. Nikamuuliza kakaka anafanya kazi gani kule, akasema yeye ni ngaliba, shughuli zake za ungaliba kule kawe. Nikamwambia basi vizuri. Ikabidi siku hiyo au ametoka pale kwenda kwa kutoa taarifa kwa kakake kule. Sasa alivyofika sehemu za Mlalakuwa akakaa sehemu, wakati na hadisia yeye akanasema kwamba alikaa sehemu akaa anavuta bangi. Wakajitokeza wale JKT wa pale wakamkamata, wakasema bwana kwa nini unatuvutia bangi hapa? Akawaomba samahani, lakini wakaambia haiwezekani kumsachi, wakakuta na ana bangi zingine ziko mfukoni. Kwa wakamchukua pale mpaka kituo cha cha Kawe. Baada ya kufika naye kwenye kituo kile cha Kawe, wakasema je, nani anaweza kukusaidia, kwa sababu ile swala nitakiwa upate nini, upate zamana. Ndio akasema kwamba ambaye anaweza kunisaidia ni nani, ni Tete na bwana mmoja anaitwa Juma na mwingine alikuwa anaitwa Nelson. Hao ndio anaweza kunisaidia. Wakasema Tete anapatikana hapa. Akasema Tete ndiye anayeendesha ile baa ya Mama Mere pale Manzese. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kufanyaje, kuweza kumpata. Basi yule bwana walipomchukua pale Mlalakuwa, wakabidi waende naye kule Kawe. Walipofika Kawe, siku hiyo hiyo usiku likatokea tukio la mauaji. Lilipotokea tukio la mauaji, wakasema kwamba huyu bwana, kwa sababu alikuwa kule tulimkamata Mlalakuwa, na anasema kwamba na rafiki zake, basi hao wanawezekana ndio wamehusika, labda alikuwa amekuja kwa ajili ya kwa ajili ya tukio huko. Kwa hiyo ikabidi waseme kwamba huyu bwana Tete atapatikanaje, wakasema huyu Juma atapatikanaje, wakasema wote wanapatikana sehemu moja, au wanafanya biashara ya kuuza nyama, yeye anaendesha baa huyu bwana. Basi ndio wale polisi ikabidi waje sasa. Walivyokuja wakauliza pale wenyeji, jamani kuna mtu anaitwa Tete hapa? Akasema ndio, ndiye anaendesha baa. Ndio, yuko wapi? Akasema yuko ndani. Basi wakasema tunaomba mwiteni aje. Nilipotoka nje ndo nikawakuta wale polisi, wakaniambia kwamba bwana sisi tuna shida na wewe. Kuna mtu anaitwa Ahmad Maulidi, unamjua? Nikamwambia hapana, simjui. Wakaambia basi twende. Wakati huo ulikuwa ukikamatwa pale unapelekwa pale ccm Manzese pale. Basi tunikaenda mpaka pale Manzese. Ilikuwa ni vipi? Akasema bwana kuna mtu hapa anasema kwamba wewe amepatikana na kesi ya bangi. Sasa anasema kwamba wewe unafanyaje, unaweza kumsaidia kwenye zamana. Nikasema sasa mbona sasa ni masuala ya kukamatwa sana, kamatwa kivipi? Akasema ndio maana sisi tumefanya hivyo. Wakaniuliza je, Juma, kuna mtu anaitwa Juma Mazengo, unamjua? Nikasema ndio namjua, lakini saizi saa 12 yeye ameshafanyaje, ameshaondoka, wanakwendaga huko machinjio ya Kimara. Sawa. Basi ndio nikatoka nao mpaka kituo cha Oysterbay. Nilipofika Oysterbay nikapandishwa kule juu kwenye ofisi ya upelelezi. Basi nilipofika kule juu akaniambia kwamba bwana wewe unaitwa nani? Nikawatajia. Wakasema bwana sasa wewe kwa sababu unaitwa Tete na umekuja kwa ajili ya kuna mtu hapa anaitwa Ahmad Maulidi Kyuru, unamjua? Nikasema hapana, mimi simjui. Unaona? Sasa yule mwenzake akamwambia kwa nini wewe unaongea na mtu kama huyo? Unaona? Unaongea naye tu kama rafiki. Unasikia bwana? Hayo ndio majambazi bwana. Unaona? Basi wakaanza kunipiga. Walivyonipiga pale ndio hatimaye wakanipiga, wakanivunja mpaka mguu wa kulia, ambao sehemu kama hii umevunjwa kabisa mguu. Basi mguu wangu baada ya kuona kwamba nimeshapigwa sana, yaani nipigwa sana kwa kweli, kiasi kwamba tunaomba tuambie kwamba bunduki umeiweka wapi. Nikamwambia mbona hivyo vitu mimi sivijui. Unaona? Basi wakasema basi ngoja, kwa sababu tumeshakupiga hivyo, ngoja tukamuite nani? Tukamuite Ahmad Maulidi kule chini. Ndio walivyomuita kweli alipofika. Alivyofika pale bwana ule kwamba uliokuwa unasema kwamba Tete amekimbia na bunduki, si ndio? Akasema jamani, yametokea wapi hayo? Mimi nilisema nani anaweza kuja kunizamini. Sasa leo tena mnaanza kusema hivyo? Unajifanya wewe nani? Unasikia bwana? Sasa wakaita nani, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kuweza kushuka kule chini. Wakaita mabusu ambao wa chini kule, ndio wakaja wakanichukua mimi, wakanipeleka Rock Up, wakabaki naye yule bwana kule saa 2 usiku. Walipobaki naye saa 2 usiku, mimi nikaa naugulia pale ndani. Wakaondoka naye. Ndio akampeleka sehemu ambaka baada ya kurudi usika nikamwambia umetoka, akasema bwana mimi nilipelekwa sehemu kunaitwa Mabwepande, ndio nilikopelekwa mimi, kuna msitu mmoja nilipelekwa kule. Wakaniambia wewe tunakumaliza huku kwa sababu Tete kule yeye ameshakubali kama ili kosa nalijua. Unaona? Sasa na akawa na shangaa. Tete atasemaje kosa ile anajua wakati huyu Tete hizo swala halijui na mimi silijui. Unaona? Kumbe ni ule ujanja wa polisi kutaka kuona tu kwamba jinsi gani ya kuweza yule bwana kuweza kukubali. Kwa hiyo yule bwana kabidi akatae. Basi alivyomrudisha usiku kwenye saa 8, nikakuta yule bwana amechafuka kiasi kwamba bwana vipi, kwani mbona hivi? Unaona bwana? Anasema bwana mbona wewe nasikia umekubali, wewe marehemu namjua. Nikamwambia nimekubali wapi wakati mimi sijui kitu chochote? Hii ndio natakiwa nikuulize wewe. Basi ndio tukabidi tulale pale mpaka asubuhi. Ilipofika jioni ndakakamatwa sasa, ambaye ni Juma Mazengo. Alivyokamatwa Juma Mazengo akamuuliza bwana unamfahamu nani? Unamfahamu Ahmad Maulidi? Akasema hata mimi simjui mtu wa namna hiyo. Kuna mtu anaitwa Tete namjua. Akasema Tete namjua, Tete sana anaendesha basi mfrani. Akasema sawa. Unaona? Basi bwana wewe umekamatwa kwa kosa la nini? La mauaji, mmeua huko Kawe. Nani ameua? Wewe umeua na wale wenzao wameshakutaja kule kwamba umeua na unaona. Basi yule bwana akasema hapana jamani mimi sijui kitu chochote. Na akapigwa ili aweze kukubali kwamba nime nani, akasema hapana. Basi akaana tafutwa Nelson hakuweza kupatikana. Kwa sasa ilivyo tulivyokaa pale, kwa sababu tulikamatwa tarehe 1, ilivyofika tarehe 9 tukaambiwa kwamba kuna watu wanakuja kwenye gwarida kuja kuwatambua. Basi tulivyokaa pale ndio akaja wale JKT wa Mlalakuwa, tukawakuta wamekaa kwenye benchi. Wakasema tulivyofika kule ndani wakasema kwamba wale ndio wanakuja kuwatambua nyinyi. Basi kweli mimi nikatambuliwa na mmoja, huyu Juma Mazenga katambuliwa na wawili, kwa sababu wakasema kwamba yani watu umeona kabisa wanapita hapa alafu wanaambizana wenyewe. Umeona kabisa watu wamepita hapo umeshindwa kuwatambua. Unaona? Basi tukabidi tutoe malalamiko kwa yule ambaye alikuwa ndio mhusika wa pale kwamba kwa nini sisi tutoke ndani tufikishwe hapa alafu tuambie kwamba hawa watu ndio wanaowatambua wakati sisi tumeonekana kabisa kwao. Wakasema malalamiko yenu mtakwenda kuyatoa mahakamani. Basi ilivyofika tarehe 15 wakati wa mahakama zinafanya kazi Jumamosi, tukatolewa pale asubuhi pale Oysterbay, tukaambiwa mnapelekwa mahakamani. Ndipo tukafikishwa mahakamani. Baada ya kufika mahakamani ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 10. Ndipo nikasomewa shtaka la mauaji kwa mara ya kwanza. Na tarehe 15 hiyo nikapelekwa gereza la Keko. Baada kukaa hapo sasa nikaa na uzulia sasa mahakamani. Kwa katika kuzulia mahakamani ilipofika mwezi wa 12 hiyo mwaka 90, tukaambiwa kwamba kuna watu wamekamatwa nje ambao wanasema kwamba marehemu walimuua. Je, mnawajua? Wakatutajia majina yao. Unaona? Tukasema pana ya majina sisi hatuyajui. Na wao walipokuulizwa wanasema kwamba hata wao wamesema kwamba majina ya kwenda hawajui. Basi tumekaa. Ilipofika mwaka 92 tukaambiwa kwamba mheshimiwa, hawa washtakiwa ambao wako mahakama nyingine ambayo yani wako mahakama kivukoni wanatakiwa kuja kuunganishwa na washtakiwa huku. ili wawe kwenye shtaka moja. Sasa tukawa tunahudhuria sisi kwenda mahakamani, tunashindwa kupata sisi kesi yetu upelelezi haraka kwamba ukamilike kwa ajili ya washtakiwa kwa sababu hawapo kwenye shtaka. Baadaye wakikabidhi ilipofika mwaka 93 wakaletwa sasa washtakiwa kwamba hawa washtakiwa wote kwa pamoja itabidi msomewe shtaka. Tukasomewa wote shtaka na washtakiwa kwamba wote mnahusika kwa kosa la mauaji. Wote tukakataa. Kwa tukaanza sasa kwenda mahakamani, tarehe ikifika wote tunafika pale mahakamani. Ilivyofika mwaka 94 tukaambiwa kwamba kesi yenu upelelezi umeshafanyaje, umeshakamilika, kwa mna shtaka la kujibu washtakiwa wote. Mtakuwa na nafasi kama mnaweza kujieleza hapa ama mtajieleza mahakamani. Tukasema tutakwenda kujielezea mahakamani. Kwa tukafungiwa pia pale kwamba mnakwenda sasa gerezani mpaka pale mahakama itakapowaita. Kwa tukabidi mwaka 90 tuende gerezani tukae. Ilipofika mwaka 95 tukaenda kujibu shtaka la mauaji wote kwa pamoja. Tukakuta mawakili, kila mtu akapangiwa wakili wake. Mimi nikapangiwa wakili alikuwa anaitwa Julia Sidianabo. Baada ya kupangiwa sasa mawakili pale, tukasomewa shtaka kwamba wote kwa pamoja mnashtakiwa kwa kosa la kumuua. Ni kweli wote tukakataa. Tukaenda mahabusu. Wakati tumekaa sasa mahabusu kwamba kikao kijacho, tukakaa ile 95 tulivyomaliza 96, 97, 98, 99 tukapata tarehe. Baada ya kupata tarehe kabla tujafika kwenye ile tarehe akafa rais ambaye ni Nyerere, akawa amekufa. Alivyokufa Nyerere wakasema kwamba wale wote ambao mlikuwa mnakwenda kwenye vikao vya kwenye kesi hamwezi kwenda tena. Kwa hiyo ikabidi tukae. Ilivyofika mwaka 2000 ndipo tukaanza kwenda kusikiliza sasa kesi mahakamani. Baada ya kusikiliza kesi mahakamani, mashahidi wakawa nakuja kutoa ushahidi wao. Iliwafikia kipindi baada ya kesi kwamba ushahidi sasa umefanyaje, umeisha, inatakiwa mfike hali ya kufanyaje kujielezea. Basi mawakili wakasema basi tunaomba kuwe na ruling kati ya washtakiwa kwenye washtakiwa kwa sababu ni wengi hao kwenye hii shtaka. Basi ndio jaji akaamuru kwamba kweli iwe ruling. Basi ruling ilivyofanyika, wale waliokiri kwamba marehemu tulimuua wakaachiwa huru. Tukaambiwa kwamba nyinyi mnalo shtaka la nini la kujibu. Kwa hiyo tukabidi na sisi kwa sababu sio vitu vya kusema unaweza kukataa kwenye sheria. Tukasema sasa sisi tutafanyaje kwa sababu sura ya marema tuijui lakini ndio hivyo. Basi tukakaa pale. Tukaenda mahabusu. Tukakaa. Tulivyokwenda tukaambiwa kwamba sasa nyinyi mimi kesi yenu itasomwa mwezi wa 12 tarehe 14. 2001 hiyo. Basi ilipofika mwezi wa 12 tarehe 14 ndipo jaji aliposimama, mawakili wakawa wametusimamia pale. Jaji akasema washtakiwa nyinyi wote kwa pamoja mnaonekana mnashtaka la mnashtaka la mauaji hapa, kwa hiyo wote mnasomea shtaka lenu. Tukasomewa shtaka letu kwamba washtakiwa mahakama bila shaka yoyote imeonekana kwamba mna shtaka la kujibu na inatakiwa mahakama ichukue sheria yake inawahukumu adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Kwa sisi baada ya kuhukumiwa kabidi tuhukumiwa adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Kwa sisi tumeshangaa pale kwamba tumeshapewa kesi ambayo yani hata sura ya marema tuijui lakini tumeshahukumiwa kunyongwa. Basi tukatolewa pale tukapelekwa Central, alafu wale wa Central ndio wakatupeleka Ukonga kwamba inabidi mkakae kwenye gereza ambalo ndio mnako stahili kuweza kukaa. Basi tukafika kule wakasema mnakata rufaa, tukasema ndio tunakata rufaa. Ndipo wakasema mwezi kwenda kulala bila kukata rufaa yenu hapa. Basi tukakata rufaa yetu ile ile usiku. Ndio tukaambia kwamba sasa nendeni sehemu ambazo mnastahili kwenda kufungiwa. Ndio tukaenda tukafungiwa kule. Kesho yake ndio tukatolewa tukaja kuandikisha masuala ya ulisi, kama unaweza kafa nani wanaweza kachukua mwili, basi ndio hiyo. Baada ya sasa wakati tukiwa tumeshamaliza kwamba kila mtu ameshaandikisha, tukaenda sehemu zetu ambazo za kulala, tukawa tunaishi pale Ukonga. Tulivyoishi Ukonga wakasema kwamba tumeishi Ukonga 2001 ile 2002 2003 tukatoka pale tukapelekwa Dodoma. Akasema kwamba hamwezi mkakaa hapa kwa sababu mheshimiwa rais anaweza kutaka kunyonga, alafu nyinyi mkaa mko hapa. Kwa bora mkakae kule kule Dodoma, atakapohitaji kwa nyonga basi wanyonge kule kule. Akasema basi hamna taabu. Basi tukasafirishwa sisi kutoka Ukonga kupelekwa Dodoma Isanga. Kwa tukawa kule Isanga. Tumekaa Isanga kule 2003, 2004 mpaka ilipokuja kufika 2007. Ikabidi kule sasa tuone kwamba mbona sasa hata kwenye swala la kusema kwamba tutanyongwa lini linakuwa sasa linachukua kipindi kirefu. Basi tukaamua kusema kwamba basi bora tuamue tufanyeje? Tuamue kugoma kura ili labda tuweze kupata haki zetu. Ndio tukagoma ile sehemu ya kwenye kura. Kwa sababu nani sasa huyu nani wakati ameshashika madaraka, Kikwete ameshashika madaraka, alisema kwamba mimi nataka kutembelea magereza. Sasa kile kipindi alichosema nataka kwenda kutembelea magereza, kwa sababu na sisi kulikuwa na washtakiwa wengine ambao walikuwa wako gereza lile la nani la Ukonga, ambao ndio yani tuseme waliokuwa ndio wahusika wako kule, kwa sababu alikuwa na shtaka lingine la kunyongwa. Basi ikabidi tulete nani mgomo huo. Sasa waliona kwamba kwa sababu tumeleta mgomo huo na tukakaa kabisa kwamba kweli watu mwisho wanaweza kafa, maana wameshafikia siku ya 7 wanakataa kura, wao watu watakufa. Kwa wakatuchukua sisi wakatupeleka nani wakaja wale askari magereza wakatubeba sisi kwamba wapeni nani wapeni uji yao, unaona hata iwe nini hata kwa lazima ili waweze nani. Baadaye wakasema kwamba kuna summons zimekuja, wapi ziko ofisini kule, kwa hiyo inatakiwa hapa mle nafasi nani summons zimekuja. Ndio tulivyokwenda pale ofisini kwa mkuu wa gereza tukaambia jamani, waambie na wenzenu waliogoma hao kura, waambieni summons zimekuja, summons zenu. Sasa tukajua labda summons zile, kwa sababu wale wanatumiaga ujanja ili zile summons zinaweza zisiwe za kweli. Lakini tulivyoona tu kwamba zimekuja zina adamu na hawa, tukasema hizi za kweli. Tieni saini hapa. Basi tukatia saini kwamba tukaambiwa kabisa kwamba basi kesi yenu itakuwa tarehe 5 mwezi wa 9 kwa sababu ilikuwa mwezi wa 7, unaona. Kwa hiyo sisi tarehe 30 tutawasafirisha hapa mwezi wa 8 kwenda Ukonga ili muende mkasikilize kesi yenu. Kweli ilipofika tukawashawishi hata wenzetu waliokuwa nani kwamba jamani kweli ni summons kweli na sisi tunakwenda kweli tarehe 5, unaona, mwezi wa 9. Basi sisi tukashukuru kwamba bora tuende tukasikilize kesi tuone kama ni jinsi gani, kama ni ndio itagoma itafanyaje, basi tumuombe Mungu tu kwa sababu hatujui kitu chochote kile mbele. Basi ndio tukakaa, ilipofika tarehe 30 kweli tukasafirishwa kutoka nani kutoka Isanga tukaletwa hapo Ukonga, tukakaa Ukonga. Ilipofika tarehe 5 tukaenda mahakamani. Tulipofika mahakamani mimi ndio nikaambiwa kwamba bwana wakili aliyokuwa anakusimamia kesi wewe, wakili wako ameshakufa. Kwa hiyo mwili leo unasafirishwa kwenda kwao nani Kagera. Maana mimi wakili wangu alikuwa anaitwa Julia Sidianabo. Sasa nikasema basi tena kwa sababu mimi kama yule ameshakufa, mimi sina nani tena. Sina mtu ambaye anaweza kanisimamia tena kwa sababu yule ndiye alikuwa anaijua kesi yangu mwanzo mpaka mwisho. Ndio akaniambia kuna wakili ambaye amepewa nafasi hiyo ambaye itabidi utaongea naye, utamweleza tu hali halisi jinsi ilivyokuwa. Basi ni kweli wakili akaja ambaye ni Said El Maamry. Baada ya wakili kuja El Maamry akaniambia kwamba bwana mimi ni wakili wako, naitwa Said El Maamry na mimi nimechaguliwa kuja kusikiliza kesi yako ya mauaji, lakini mimi shughuli zangu na kuaga kwenye masuala ya alikuwa upande wa TFF huko akiwa ni wakili, akaniambia mimi ndio shughuli ambazo nafanya mimi, shughuli zangu zaidi ni wakili. Kwa hiyo kuja hapa kwa kibali ambacho nimepewa kuja kusikiliza kesi yako, nitaisikiliza kesi yako vizuri kabisa na watu sio na wasiwasi yoyote. Nikasema basi nashukuru kwa sababu na mimi sijajua kama ni wakili labda unatokea wapi, kwa aka amenifahamisha hivyo. Kwa sasa hivi ninavyoongea huyu wakili kipindi ambacho alikwisha nisaidia, kwa sasa hivi nafikiri ameshakuwa marehemu. Kwa sababu nilifika mpaka ofisini kwake nikakuta sasa hivi ile nafasi amechukua mwanae, ndio amekuwa wakili pale sasa hivi kwenye ofisi yake. Kwa hiyo wakili aliposema kwamba atanisimamia mimi nikashukuru. Akaja wakili mwingine ambaye anaitwa Rugua, ambaye naye alikuwepo kwa washtakiwa wa kwanza, alikuwa kati ya mshtakiwa mmoja alikuwa amemsimamia. Kwa akasema hii kesi kwa sababu mnaijua mwanzo mpaka mwisho, na mimi muwe na imani kabisa kwamba akamsimamia huyu Juma ambaye ni wakili, ambaye atakuwa ni wakili wake. Tukasema tunashukuru. Wakasema tumemchukua na mwenzetu huyu ambaye naye ni wakili wa hapa anaitwa, jina lake ni Gumu kidogo la Kihaya na yeye. Kwa tukawa ndio mawakili ambao wakasema tutawasimamia na wala msiwe na wasiwasi yote. Tukasema tunashukuru. Wakasema majaji bwana wapo na kesi leo itasikilizwa. Basi tukashukuru. Bahati nzuri kweli kesi alivyo wale mawakili walivyosimama, mawakili majaji wale wakaingia. Kwa hiyo kuna jaji ambaye alikuwa ndio mwenyekiti anaitwa Jaji Sekera. Basi wakajitambulisha pale mawakili kwamba mwenyekiti wenu anaitwa Jaji Sekera. Tukashukuru, tukasema tunashukuru. Tukakaa sasa kesi kaanza kusikilizwa. Ndo wakili wangu Eli Maamry akasimama akaelezea mahakama. Unaona? Basi wakasimama tena wamshtakia mwingine akaelezea mahakama kulingana na na kesi ilivyokuwa inaendeshwa. Akaja wakili ambaye alikuwa anasimamia kwa huyo Ahmad, akasimama naye akaelezea. Ikabidi majaji waseme hebu tunaomba urudie tena kidogo kwa huyo. Wakarudia, wakasoma, akasema unalipi la kutuambia State Anton. State Anton akasema hii kesi ndivyo ilivyoendeshwa. Unaona? Wakasema ndivyo ilivyoendeshwa hivyo. Basi haina shaka. Unaona? Basi tukaambia kwamba bwana nyinyi mnarudi tena wapi? Mnarudi mabusu kwenye kunyongwa kwenu mpaka kikao kijacho. Basi ikabidi turudishwe kwenda gerezani tena, kwenda kukaa kwa ajili ya kusubiri hukumu yetu. Ilivyofika tarehe 11, ilivyofika tarehe 10 yani jioni, tarehe 9 jioni tukaambiwa kesho tarehe 10 mnaenda mahakamani. 2008 hiyo. Tukasema basi tunashukuru. Tukaenda mahakamani tarehe 10 hiyo. Tulipofika tarehe 10 tukawakuta wale mawakili wapo. Tukaambiwa kwamba wale majaji waliosikiliza kesi leo, atakayesimamia hii kesi sio wale majaji tena watatu. Leo atakuwa ni msajili ndiye atakayesimama kwa ajili ya kusoma kwa niaba ya wale. Tukasema tunashukuru. Sasa alivyoanza kusoma yule msajili alivyoanza kusoma, mawakili wakasema hapana, tunakuomba hii kesi somwe mwanzo mpaka mwisho, tuone kwamba ni wapi ambapo tunaweza tukawa labda sisi tulikosea, ili ikatupa nafasi na sisi tena nyingine. Kwa hiyo ikabidi ianze kesi mwanzo. Tukawa tumekaa tunasikiliza, kanosoma, kwa sababu kesi sasa haikusoma kwa Kiswahili, kasoma kwa Kiingereza. Imesoma kwa Kiingereza mpaka mwisho. Hasa ilivyofika mwisho, tunaona karani ananyanyuka pale, karani anakuja kwetu. Karani alivyofika kwetu anasema washitakiwa mmeachiwa huru. Tukasema nasemaje? Tumeachiwa huru sisi. Unaona? Tukaona kama ni swala ambalo sio ndio tunaona pale unavyosema, kwa sababu yule alivyosema kwamba yuko huru, ya kaondoka, ndio yule kaja, ndio mawakili wanakuja anacheka anasema jamani mmeachiwa huru. Unaona? Sasa kwa sababu tumeachiwa huru tukajua kwa sababu kuna watu wanaongopea kwa masuala kama haya. Inawezekana hapa tumeongopewa. Kweli tumeachiwa huru alafu asiongee kabisa hata kwa Kiswahili atakutuambia. Basi tukakaa. Baadaye sasa tukaanza kuleta nini fujo kwamba kwa sababu tukajua tukiachiwa tunabidi tuondoke pale. Wakasema pana, zipo taratibu ambazo zinatakiwa mzifuate hapa. Basi baada ya kuleta zile fujo ikabidi wale nani wawapigie polisi wa nini wa Central. Ndio wakaja polisi wa Central na mkubwa wao mmoja, ndio akasema jamani, zipo taratibu ambazo hamwezi kutoka nyinyi, lazima mtatoka kwa kibali kwa sababu swala lenu sio dogo la kusema mnaweza kuachiwa hivi hivi. Sasa baada ya kufika pale kabidi yule mzee, nikamuuliza mzee, bwana mimi tunajua nilikuwa naishi na mke wangu hapa. Akasema lakini bwana mke wako ni siku nyingi ameshatoweka hapa, tujai kumuona. Yaani hatujui mpaka sasa hivi, watu kiniambia siwezi kuelewa yuko wapi. Mimi wakati naishi pale pale Kimara pale nilikuwa naishi na mke wangu nikiwa na mtoto, nilikuwa naishi naye nikiwa na mtoto mmoja. Wakati 90 na akamatwa, mimi nimemwacha na ujauzito. Amejifungua mwaka 91. Basi mke wangu akawa anakuja kwenye visitors kuja kunisalimia. Ilivyofika mwaka 93 ndio ikawa kumetokea ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo sasa waliposimamisha kwamba jamani hamtakiwi sasa kuja kuwaona nani, kuja kuwaona ndugu kwa sababu ugonjwa wa kipindupindu. Ndio sijamuona tena mke wangu mpaka natoka mazingira ambayo nimetoka nayo sasa kwenda pale Kimara, ndio sijamuona mke wangu mpaka hivi sasa napoongea, na watoto wawili. Sijamuona kabisa. Kwa toka kipindi hicho chote ambacho nimekaa toka 93 hiyo sijamuona tena mpaka hivi napoongea na nyinyi hapa leo, na kila nikiuliza yani sijapata nafasi ya kujua kabisa kwamba aliingilia wapi mpaka leo. Kwa ndio maisha ambayo naishi mpaka hivi sasa.